tuisikilize, tuipokee na tuisikilize. Injili yake Bwana yetu, tuipokee na tuisikilize. Injili yake Bwana yetu, tuipokee na tuisikilize. Kuwaletea mkanda wa pili wa nyimbo za wanafunzi wa Katoliki wa chuo cha kilimo cha Bukura. Katika mkanda huu wa nyimbo wanajitolea kwa ajili ya kuhubiri injili ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa ajili ya watu wake, ili wakapate kubadilisha mitindo na mienendo ya maisha yao, wakapate kumwamini Mungu na kumtukuza kwa vipaji mbalimbali ambavyo Mwenyezi Mungu amewajalia kwa sifa na utukufu wa jina lake na pia kwa manufaa ya kanisa lote. Karibuni na makinikeni.